kilichomfanya Mwalimu Nyerere kuwa kiongozi bora? Kitu gani kilichomfanya mheshimiwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo unaangalia kipindi hichi, ndipo ambapo alituaga dunia Oktoba 14 kukuwa kiongozi bora? Ni siku kama leo, sio leo. Ni siku kama leo, yeah. Of course. Ambayo imefanya, kitu gani kilimfanya yeye kuwa kiongozi bora? Tuongea na Tanzania kawaida, tunakumbuka lipi? Na ni siku ambayo sisi kama daladala tumeidedicate kwa baba taifa, tukiamua kwamba ni mtu muhimu, na tuchukue kipindi hichi chote, mada mbili zote zitaongelea mtu huyu na sifa zake. Kikubwa na cha msingi kabisa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baba, ndio la kwanza. Ni baba wa taifa ambaye alitengeneza taifa. Pili, ni kiongozi ambaye alitengeneza mfumo mzuri wa utawala unaozingatia maadili bora, maendeleo na maslahi ya umma. Naweza nikamtafsiri kwamba ni kiongozi ambaye aliweza kuendesha nchi katika misingi ya uadilifu, na zile professional ethics zilikuwa zikizingatiwa sana. Kwa ujumla, naweza nikasema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kiongozi wa taifa letu. Hiyo ndio naweza nikasema kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa labda nielezee kwa namna gani kidogo alikuwa kiongozi wa taifa letu ili watu waelewe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi wa taifa letu kuanzia pale alipokuwa anapigania uhuru pamoja na wenzake hadi pale alipopata uhuru. Na alipokuwa katika hiyo harakati ya kuongoza taifa baada ya uhuru, aliendelea kudumisha amani, ushikamano pamoja na umoja. Na ndio maana hata akaunganisha Zanzibar pamoja na Tanganyika tukapata nchi Tanzania. Na ni kiongozi ambaye anazingatia yale mahitaji muhimu ya watu na hatofautishi jinsi. Yaani shujaa na mapanga, anatembea na mikuki, mabunduki, kikomando. Hapana, ni kiongozi ambaye alizingatia sana jinsia, hakutofautisha hicho, na alikuwa anapenda maendeleo ya Watanzania wote. Alafu pili, alikuwa ni mtu ambaye aliupenda sana Waafrika, kwa sababu licha ya kuwa na mipaka katika nchi zetu za Kiafrika, lakini yeye alivuka nje zaidi ya mipaka, kiasi kwamba amewahi kuhatarisha hata maisha yake kuwa kiongozi wa nchi zilizo mstari wa mbele kutaka kuzihakikisha nchi zote zinapata uhuru. Kwani nanukuu kauli yake moja, alisema huwezi wewe ukasema kwamba una amani wakati jirani yako bado yuko kwenye mnyororo ya ukoloni. Kwao alikuwa ni kiongozi ambaye alipenda sana Waafrika wote tuishi kama ndugu aina moja. Basi tuangalie hii mninga yetu, tumuone huyu bwana ambaye tumekuwa tukianza kumuongelea akiongea. Kama wewe ulikoje kumuona Tanzania, uje kuona speech yoyote ya Mwalimu Nyerere, tunakupa kapande tu kafupi uone hekima ya huyu kiongozi wetu na umuhimu kwa sisi wa Tanzania leo tunapomwenzi. Tumeona utaratibu, sheria za nchi hazi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi. Kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo hatufai. Hafai. Aenda akaendesha shamba lake huko. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Lazima kuwa na viongozi imara, ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara. Lakini wanaongozwa na sheria. Kishakuwa mnarushwa watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ganyanze, wote. Akisha kudhibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka miwili, atapata viboko 24
12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamwonyesha mkewe. Hatukuwa na utani utani juu ya mambo ya rushwa. Hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Tumerudi wa Tanzania, tumepata kionjo tu bibi, yani mwili ulikuwa unasisimka hapa, kionjo tu ya depth, au unasema depth au urefu wa hekima au uzito wa mapana mawazo ya mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vitu alivyokuwa anaviongelea ni vitu ambavyo ni muhimu, ambavyo viko katika nchi zetu za Afrika nyingi, na alikuwa anaziona na kutabiri, na hata leo miaka mingi baada ya kuondoka bibi, ukiangalia hiyo speech yake, yani kumsikia sauti, tuna imani kwamba bado yupo power. Yep. Sasa je, alikuwa ni kiongozi, alikuwa mtawala? Kwa sababu kwenye speech yake alikuwa akiongea sana kuhusu viongozi bora, utawala nini, akaongelea kuhusu rushwa na kuonyesha kwamba kiongozi, serikali, yani inabidi wala rushwa waiogope serikali, yani utetemeke ukiona. Alikuwa kiongozi au mtawala? Yeye alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anajali maslahi. Na si mtawala, kwa sababu ninapoongelea mtawala na kuna maisha, ni mtu anayetawala aidha kwa mababu au kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Kwa sababu saizi naweza nikasema kwamba tuna watawala lakini sio viongozi. Tofauti ni nini? Ah, tofauti katika utendaji. Na ndio maana saa hii hakuna hatua yoyote ile ya maendeleo inayoendelea isipokuwa ni kufanya amendments. Lakini Mwalimu alikuwa kiongozi, marekebisho madogo madogo. Mwalimu alikuwa ni kiongozi aliyeona mbali. Na ndio maana hata vyuo vikuu vilianzishwa, kwa maana kwamba hapo baadaye hii nchi hiyo na wasomi wengi ambao wanaweza kuendeleza sekta mbalimbali za maendeleo na hata kupata taifa lililoendelea na kubwa kuliko mataifa yote ya Afrika. Alifuatilia misingi ya utendaji ya uongozi. Alifuata sheria, alifuata katiba ya nchi inasemaje. Lakini viongozi sasa, watawala wa sasa, siwezi kusema viongozi, wanapindisha. Anaangalia je, upande wa familia yake, maslahi na ndugu zake wako namna gani? Angalii utu na thamani ya Watanzania, kwa sababu anahitaji kitu gani kutoka kwa katika uongozi ama katika serikali, ila anaangalia yeye, je, nitanufaika kwa namna gani? Lakini hayati Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi, sababu kiongozi anakuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi, kwamba je, ni uongozi wa watu kwa misingi na njia gani zinazostahili kwa katika hali nzuri kimaisha, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza Mwalimu Nyerere alikuwa ni mbunifu sana, kwa maana hata leo tunaweza kushuhudia miundombinu mingi ambayo imedesigniwa katika nchi yetu. Tukiangalia vyuo na nini, vitu vingi sana ni ubunifu wa Mwalimu Nyerere, ambapo vyote hivi alikuwa amelenga katika maslahi ya umma, si katika maslahi yake binafsi. Mtu ambaye alikuwa anafuata maadili ya kijamii na kuwafanya viongozi wake wote wapitie kwenye maadili. Alikuwa ni kiongozi ambaye anajali kwanza watu. Katika misafara yake mimi nimewahi kubahatika mwishoni kuona Nyerere akishuka umbali hata wa kilomita 2, alimradi watu wamepanga mstari barabarani, atasalimia bila kujali muda, atasalimia, ataongea mpaka mwisho anapoenda jukwaani, akishika mkono mtu mmoja hadi mwingine. Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada. Mwalimu Nyerere kwa kweli tutamkumbuka kwa mambo mengi. Kwa Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu shupavu, mwenye asiyependa kujilimbikizia mali, ni mtu ambaye alikuwa anaongoza bila kujali itikadi za dini, chama wala yani chaki za kisiasa. Mwalimu Nyerere alikuwa mbunifu afu mjali watu, sio viongozi wa leo ambao hawajali watu, wanataka kujilimbikizia. Alikuwa ni mtu mpenda watu, alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa hapendi rushwa, alikuwa anaongoza kwa maadili mazuri. Viongozi na watu wengine hata wa chini vile vile wanatakiwa waige mfano wa Mwalimu Nyerere. Nyuzi za kitaa, hata nyuzi za kwa superstar, kila kona tapita, chakita kwa barisha tu. Maoni ya Tanzania mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea. Mwalimu Nyerere ni tofauti sana na watawala wa sasa hivi, kwani yeye alikuwa akiwawajibisha viongozi wazembe. Kama alivyosema kwamba mtu akitoa rushwa hatukumwacha, tulimshughulikia serikali pamoja na dola, pamoja na mahakama. Lakini pia hata katika kubadilisha viongozi wale, mfano mawaziri wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, alikuwa akiona ubovu hachelei, haogopi kwamba huyu ni mwenzetu, tumvumilie labda mpaka malize muda wake. Alikuwa amebadilisha mawaziri, akiona huyo hafai au ameteleza kidogo, anambadilisha. Kwa kipindi cha sasa hivi sina uhakika kama anaweza akatokea kiongozi kama Mwalimu alivyokuwa, kwa sababu watu wa sasa hivi huangalia sana maslahi yao na familia zao.
Nyerere, yeye kama Mwalimu Nyerere alikuwa amejitoa kwa moyo, kwa dhati kuitumikia taifa la Tanzania, na alikuwa amejitoa kwa maslahi ya Watanzania, si kwa maslahi yake wala familia yake. Mwalimu Nyerere maneno yake yalihusiana moja kwa moja na matendo yake. Tazama viongozi wa sasa hivi, maneno yao ni tofauti kabisa na matendo yao. Ndio kilichotofautisha Mwalimu Nyerere na viongozi wa sasa hivi. Lakini mimi nikubaliane katika jambo moja, na naamini katika jambo moja. Mwalimu Nyerere alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa, kama mtoto mwingine yote anezaliwa katika Tanzania na dunia yote ile. Kwa hiyo mimi naamini, kwa sababu Mwalimu Nyerere mtu alilitumikia taifa hili kwa uaminifu mkubwa, bila kuangalia yeye wala ndugu zake, aliangalia jamii nzima ya Kitanzania na kimataifa. Basi shukrani pekee ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kumpata kiongozi kama Mwalimu Nyerere, yuko mtu ambaye atakuja kama Mwalimu Nyerere, kwa sababu alizaliwa kama watu wengine. Kwa hiyo naamini Tanzania tutampata mtu mwingine kama Mwalimu Nyerere. Viongozi wazuri watapatikana endapo tutawapa nafasi wale watu ambao wana nia ya dhati katika kuleta maendeleo katika taifa la Tanzania, kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vinginevyo zaidi ya hapo, tutakuwa tunaendeleza mfumo mbovu ambao upo unanyonyesha maendeleo ya Watanzania, unawakosesha amani wa Tanzania kwa kurudisha nyuma maendeleo. Ndio maana tunaona hali ya leo hii, kila kitu kinapanda bei. Siku hizi ukienda shilingi 20 kuchota maji haina thamani tena kama zamani. Ukienda dukani swala la kununua mchele umepanda bei, nyama zimepanda bei. Sababu ni viongozi kushindwa kusimama katika maslahi ya wananchi, kama alivyokuwa anafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kusimama katika maslahi ya kwa binafsi. Safi. Tumefikia mwisho wa mada ya kwanza. Tumesikia Watanzania wakiongea kumkumbuka sifa ya kiongozi wetu baba hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye tunamuita baba wa taifa. Sifa nyingi umezisikia, na kama ulikuwa ujui, sasa umefahamu. Dani, nimekumbuka mbali sana nikimfikiria Mwalimu Nyerere. Angalia umri wangu jinsi ulivyo, na mpaka anakufa yeye nilikuwa katika umri gani. Mimi nashukuru Watanzania kwa kuwa wanamuenzi, na tunaendelea kumuenzi, tuendelee kumuenzi. Na pia tunahitaji viongozi watakaochaguliwa wawe kama yeye. Basi sifa za kiongozi bora umezipata.